Zetu umwana mtindo Chantou Kwamboka alipeperusha bendera ya Kenya katika mashindano ya mwaka huu ya Miss World yaliyofanyika jijini Mumbai nchini India. Mwana mtindo huyo alikuwa miongoni mwa washindani wengine 112 ambapo aliibuka kati ya 40 bora. Alikuwa kati ya wana mitindo 13 kutoka bara la Afrika walioibuka katika nafasi za 40 bora. Christina Prikova kutoka Jamhuri ya Czech alibuka bingwa wa mashindano hayo na kuvalishwa taji hilo na aliyekuwa mshindi wa mwaka 2023 Carolina Bliwaska kutoka Poland. Yasmina Zaitun kutoka Lebanon alichukua nafasi ya pili katika mashindano hayo kati ya washindani 112.